Msikilizaji, hii ni sehemu ya 20 na sehemu ya 19 tulikuwa bado tuko Bagamoyo ambapo Yulia alikuwa pamoja na Hamza na Hamza inaonyesha kwamba amemwokoa Yulia kutokana na maninja ambao walikuwa wamekuja hapo kwa ajili ya kuleta mushkil. Lakini pia Hamza anaamua kumfanyia kitu ambacho sio cha kiungwana kwenye gari, ndani ya gari, na Hamza anaamua kuchukua ile video kama tahadhari kwamba Yulia akiendelea kumchokoza basi hiyo video ataituma, maana alimrekodi huku akiwa nadhani tutakuwa umekumbuka. Sasa baada ya tukio hilo Yulia anakuja kusema kwamba tutaona muda si mrefu, ili mradi wewe ni mwanaume rijali, itakuonyesha namna ulivyo dhaifu mbele ya mwanamke kama mimi. Hapo inaonyesha Yulia ni kama alikuwa anamhitaji Hamza ili ndio aje kwa mwanaume wake wa kwanza kuweza kumfungulia ulimwengu wa mahaba. Kwa hiyo kipi kitakachoendelea? Hamza bado hajarudi makao makuu ya Dosam. Kwa hiyo tusonge mbele msikilizaji. Langu jina ni Lucas Lumbas. Sasa alimrudia Eliza ambaye alikuwa amesubiri muda mrefu mpaka kashaanza kuchoka. Sasa baada ya kuingia kwenye gari aliulizwa alikuwa wapi. Na Hamza alitoa sababu ya uongo na kweli ili mradi tu kumtuliza Eliza. Licha Eliza kujua Hamza kuna kitu alichokuwa akifanya, hakutaka kuuliza zaidi. Afu istosha alikuwa na njaa. Wawili hao mara baada ya kutoka ndani eneo hilo, Hamza hakuona sababu ya kuendelea kurudi Bagamoyo kwa nini mbali. Hivyo alielekea Msata mjini kwa ajili ya kutafuta mgahawa kupata chakula cha mchana. Sasa mara baada ya kupata mgahawa uliokuwa na mazingira mazuri, waliweza kuingia na kisha kuagiza chakula. Wakati wanakula, Hamza alikuwa akiwaza namna ya kumuelezea Eliza juu ya swala la kufunga ndoa fake na Regina. Yaani Hamza yeye hakutaka kuendelea kumdanganya Eliza, lakini hakujua pa kuanzia. Sasa wakati akijiweka sawa ili kumwambia, simu yake ilianza kuita. Na alipoangalia aliyekuwa akipiga ni Regi. Na alipokea haraka haraka licha ya kushangaa kuna nini mpaka Regina kuanza kumpigia. Bosi, kuna tatizo. Uko wapi? Tupo Msata mgawani tunapata chakula cha mchana na Eliza. Umefanikiwa kutoka salama? Ndio. Tena usiwe na wasiwasi, hata hela tumepata. Kazi kampuni iliyotutuma imemalizika. Okay, mzee Laiza alikuwa tayari kulipa? Ndio, deni ni kulipa. Kwa nini asilipe? Aliongea Hamza upande wa pili licha ya Regina kuwa na maswali mengi lakini hakuuliza. Fanyeni mwai kurudi. Jioni bibi anataka kuonana na wewe. Aliongea Regina, na sasa hapo Hamza alijua kwa nini Regina alipiga na alikubali na ukata simu. Vipi, huyo ni bosi? Ndio, anasema tu kurudi. Ndio maana niliona bora tu yani usingekuja. Unajua upasi kumfanya Regina kuwa na wasiwasi. Upasi kufanya hivyo kabisa ni. Aliongea Eliza huku akiwa na hali ya aibu. Hamza akamwambia huku tumekuja kikazi Eliza na si vinginevyo. Hata hivyo tuachane na Regina. Kuna kitu nataka nikwambie, ni kuhusu mimi na Regina. Haina haja bwana, mimi najua mmefunga ndoa. Aliongea Eliza licha ya kwamba alikuwa akionyesha tabasamu, lakini ilikuwa ni dhahiri anavyojisikia ni tofauti na jinsi ambavyo anaonekana. Yaani alikuepesha macho yake kuangaliana na Hamza. Kauli ile ilimfanya Hamza mapigo yake kuongezeka na hali ya kutokuwa na furaha ilimvaa mara moja. Kile ambacho alikuwa akiwazia Eliza kuonyesha utofauti, kumbe ilikuwa ni hili swala. Lakini hata hivyo aliona Eliza alikuwa bingwa wa kuficha hisia zake. Eliza, nani kakwambia ni Regina? Aliuliza Hamza, na aliamini kama kweli ni Regina basi atakuwa amemkatili. Msikilizaji, mpaka kufikia hapa unadhani Yulia ni kutoka familia gani? Na vipi Eliza kaambiwa na Regina au kuna mtu mwingine? Tunasonga mbele. Msikilizaji, tutoke Tanzania tuelekee Malaysia, Kuala Lumpur. Wakati Tanzania ikiwa ni saa 6 za mchana, ndani ya jiji la Kuala Lumpur nchini Malaysia ilikuwa ni saa 11 za jioni. Nje ya mlango wa kuingilia wodi ya VVIP katika hospitali ya Green Eagles walionekana wana usalama wakiimarisha ulinzi. Kwa jinsi sura zao zilivyokuwa zikionekana hazikuwa za wasiwasi wala huzuni, bali ni za umakini zaidi, kana kwamba wanahakikisha kile kinachoendelea ndani ya hiyo wodi kubakia kuwa siri.
dakika kama 10 hivi, alionekana mwanaume wa umri wa makamo hivi, maji ya kunde tu, akisogelea eneo hilo. Alikuwa ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais Samuel Elias Mbilu, ambaye anafahamika kwa jina la Maulidi. Maulidi anashikilia majukumu yote ya Chief of Staff, lakini licha ya hivyo alikuwa ni moja ya watu ambao wanaaminiwa sana na Mheshimiwa Rais Samuel Elias Mbilu. Maulidi akasema, nipo hapa kwa ajili ya kuonana na Mheshimiwa Kanali. Anaongea Maulidi akiomba ruhusa kutoka kwa kitengo cha ulinzi kinachoongozwa na mpambe wa Rais Kanali Ashrak Chipiang. Afande Ashrak aliangalia saa yake na alionekana kutingisha kichwa kwa ishara ya kukataa. Ashrak akasema mheshimiwa akatoa maagizo kuruhusu mlango wake kugongwa baada ya dakika 30. Yupo na mgeni. Aliongea Ashrak, na kauli ile ilimfanya Maulidi kukunja sura. Alijua lazima mgeni atakuwa mwanamke, maana kauli hizo ni kama shazizoea. Maulidi hakuwa na yana zaidi ya kusubiri. Afu istoshe, alikuwa akimjua bosi wake, alikuwa akiongoza kwa kupenda wanawake. Kuna wale madereva wanaoendeshaga magari ya kiserikali wanasiri wale. Wanasiri sana wale jamaa. Kwa hiyo dakika 10 za kusubiri zilipita na hatimaye mlango wa wodi hiyo ulifunguliwa kwa ndani na alionekana mwanamke mrembo akitoka. Mwanamke yule mara baada ya kukutanisha macho na Maulidi akimkonyeza kwa ishara ya kichokozi na kisha kimadaa akaanza kusipiga hatua kuondoka ndani ya hilo eneo. Maulidi akasema, Kanali, naungana na wewe kumchukia huyu kahaba. Aliongea Maulidi akimwangalia Kanali Ashrak kwa tabasamu la uchokozi. Kanali kikauzwa akasema, sijawahi kusema namchukia Mr. Maulidi. Maulidi akasema, hata mimi naona afande, unaonekana kumpenda sana. Aliongea na Kanali hakujali maneno ya kinafiki ya Maulidi na alimpa ishara ya kusubiri wakati akimtaarifu mheshimiwa ujio wake. Kanali akasema, mheshimiwa, Mr. Maulidi yupo hapa, anataka kuonana na wewe. Aliongea Kanali na bila sauti upande wa ndani kusikika, Kanali alimfungulia Maulidi mlango na kisha kuingia. Maulidi akasema, mheshimiwa, sijawahi kumpenda huyu Tresha, hasa katika nyakati kama hizi. Aliongea Maulidi akimwangalia mheshimiwa Elias ambaye alikuwa akifunga mkanda wa bathrobe vizuri kabisa. Mheshimiwa Elias akasema, kama ungempenda inamaanisha hana vigezo vya kuwa na mimi. Nani asiyejua Maulidi anachukia wanawake warembo? Aliongea mheshimiwa Elias huku akitoa tabasamu lililojaa kejeli, akisogelea chupa na kujaza mvinyo kwenye glasi. Sasa Maulidi akasema, mimi nazungumzia kwa kujali usalama wa misheni zetu mheshimiwa. Huu ni muda wa kuwa makini. Mheshimiwa akasema, shida yako ipo serious sana. Wakati huu wengi wakijua nipo hospitalini, nadhani ingekuwa vizuri kuonana na madaktari ili kutibu shida yako ya kisaikolojia ya kuogopa wanawake warembo. Msikilizaji, ilikuwa ni kweli Maulidi alimfinanga. Ni mgonjwa wa kuna ugonjwa fulani unaitwa carinphobia. Ni ugonjwa ambao unamfanya mtu kuogopa wanawake warembo. Najua ni wengi ambao wanasikiliza simulizi labda watoto wa kike. Hasa pia kuna watu wengi pia wa kiume wanasikiliza hii simulizi. Utaungana na mimi. Kama unajiona unaogopa sana warembo, una ugonjwa, unaumwa. Inasemekana wakati akiwa katika mission nje ya nchi, aliwahi kupatwa na tukio ambalo lilimpelekea kupata ugonjwa huo wa kisaikolojia. Sio ugonjwa msikilizaji ambao unahitaji kumeza dawa, amna, ni swala la kisaikolojia kwamba hujiamini na ukuta unayemwogopa na kupenda. Kwa hiyo rais akasema kwamba nipatie habari za kinachoendelea. Maulidi akasema, nimepokea taarifa kutoka Tanzania, mstaafu ameridhia Abubakar Kasim kuchukua nafasi ya marehemu Jongwe. Japo maamuzi hajatangazwa kwa wanachama wote, lakini huo ndio msimamo wa chama kwa sasa. Anaongea na kauli yake haikumbadilisha muonekano wa Elias. Msikilizaji, kumbuka Elias ndio rais wa nchi, okay? Sasa Elias akasema kwamba mimi sijawahi kumuona Mgweno kukubali kirais namna hii. Inaonekana familia ya Wanyika wamefanikiwa kumweka mkononi. Maulidi akasema, mheshimiwa, licha ya hili kuwa na faida kwa upande wako, lakini nina wasiwasi na matokeo yake kwa nchi yetu. Rais akasema, mniambie mzalendo, wasiwasi wako ni nini?
Maulidi akasema licha ya kwamba inaonekana Wanyika ndio wamesimamia kila kitu, lakini udhaifu wa Mheshimiwa Mgweno upo chini ya Rais Habimana. Mheshimiwa akasema papa ni mkali baharini, akitolewa nje ya maji anakuwa kambale tu. Habimana anaweza kuwa na udhaifu wa Mgweno, lakini hauna nguvu yoyote pasipo ya msaada wa Wanyika. Aliongea na kumfanya kuchanganyikiwa kidogo. Mheshimiwa akasema hivyo, nadhani mimi Elias Mbilu naweza kushiriki katika kitu ambacho kinahatarisha usalama wa taifa? Wengi wanaamini nipo chini ya Mgweno, lakini mimi nipo mwenyewe. Ushawahi kujiuliza kwa nini Wanyika licha ya kutokuwa na umaarufu ndani ya Tanzania lakini wana nguvu kubwa? Aliuliza Elias. Maulidi akasema mara nyingi nimekuwa wa kujiuliza sana hili swali. Ukilinganisha na familia ya Mgweno, Wanyika utajiri wao na umaarufu wao ni mdogo mno. Mheshimiwa akasema ushawishi ni nguvu. Katika dunia hii ili uwe na nguvu ya ushawishi sio lazima uwe tajiri au mwanasiasa. Kinachoangaliwa ni ushawishi unaobebwa na historia katika kuchangia kile wanachokiita lengo kuu moja la dunia. Mgweno ana ushawishi ndio, lakini katika jamii ya kimataifa inayosimamia lengo kuu moja la dunia haimtambui, kwa sababu ushawishi wake ni wa msimu na umetokana na siasa na si vinginevyo. Lakini tukija kwa Wanyika, wanatambulika kama chimbuko, kama familia inayobeba damu asilia ya nchi, damu ambayo wanaamini ina mchango mkubwa kuyafikia malengo. Aliongea Mheshimiwa na kumfanya Maulidi kuonekana kama hajaelewa. Mheshimiwa akasema huwezi kuelewa ninachomaanisha kwa sasa Maulidi. Wengi hawajawahi kuelewa, hata Mgweno mwenyewe hajawahi kuelewa. Lakini sasa hivi atakuwa anaanza kuelewa. Hata hivyo tukiachana na hilo, sijasikia taarifa yoyote kutoka kwa Keita. Aliongea Mheshimiwa na kumfanya Maulidi kukakamaa mwili. Maulidi akasema Mheshimiwa, hilo lilikuwa swala la pili kuripoti. Mheshimiwa akasema nini kimetokea? Maulidi akasema Keita katuma taarifa ya kuvunja mkataba na malengo yake ya kupitisha silaha kupitia bandari ya Tanzania, kwa hiyo atafikiria upya. Aliongea na kumfanya Mheshimiwa kukunja sura. Mheshimiwa akasema vipi kuhusu mission tuliyompatia? Ameweza kumtorosha Chindezi? Maulidi akasema hakutoa maelezo ya kutosha nilipomuuliza, ila kuna taarifa ambayo imenifikia kutoka kwa chanzo chetu. Keita mara baada ya kukutana na Hamza alimgeuka Pancho na kumuua, na bado haijaeleweka sababu ya kufanya hivyo. Aliongea na kauli ile sasa ilimfanya kushangaa. Mheshimiwa akasema kwa nini kila mara nasikia hili jina la Hamza katika kila mpango ulioharibika? Aliongea huko akiwa amekunja sura. Maulidi akasema bado tunaendelea kumfuatilia Mheshimiwa ili kumjua ni nani hasa. Aliongea Maulidi, lakini hata hivyo Mheshimiwa alionekana kutokuwa na wasiwasi. Mheshimiwa akasema yule anasemaje juu ya hili? Maulidi akasema amesema Keita ulikuwa ni mpango wa dharura tu. Aliongea na kumfanya Elias kumwangalia Maulidi kana kwamba hakuwa amemsikia vizuri. Mheshimiwa akasema yani wamenitoa Tanzania kuja kujifanyisha mgonjwa hapa. Yani kuja kujifanyisha hapa mgonjwa wa Malaysia kwa ajili ya mpango wa dharura? Maulidi akasema Mheshimiwa, mimi sidhani kuwepo hapa ni mpango wa dharura. Labda kuna kinachoendelea pasipo sisi kujua. Mheshimiwa akasema hilo ni jukumu lako la kujua kila kitu kinachoendelea na kunitaarifu. Unadhani mimi nakulipa posho ile uje kunielezea vitu vya kukisia tu? Maulidi akajitetea akasema nitafuatilia mara moja Mheshimiwa. Mheshimiwa akasema ili niweze kuishi kwa amani baada ya kustaafu ni kutofungamana upande wote. Wanyika wanaweza kumdhibiti Mgweno kwa sasa, lakini mimi namjua Mgweno sio mtu akukubali kirahisi kupokonywa ufalme wake. Afu isitoshe mizizi yake imesambaa kila kona nchi. Maulidi akasema Mheshimiwa, unapanga kuchukua hatua gani? Rais akasema licha kwamba mpango wa kumuua Jongo ulipangwa na Wanyika, kuna uwezekano mkubwa mpango huu ukanitengenezea udhaifu, na hata nikistaafu madili yangu mengi yatakwama kutokana na kukosa nguvu serikalini. Maulidi, hivi unadhani ni kwa nini Mgweno licha ya kuonekana kuwa na ushawishi mkubwa bado ameshindwa kutimiza malengo yake? Aliuliza hivyo rais na kumfanya Maulidi kufikiria kidogo. Maulidi akasema moja sababu kubwa ni kushindwa kuimarisha ushawishi wake upande wa Underworld Society. Mheshimiwa akasema safi kabisa. Tafsiri ya Underworld ni jamii ya watu ambao wapo nje ya mfumo wa kawaida wa kimaisha. Katika jamii hizi kinachoangaliwa zaidi ni nani anaunganisha mtandao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Mgweno alichokoswa ni mtandao. Ndio maana mara zote alikuwa akipambana kumiliki mtandao wa Chatu, lakini sasa tamaa zake zimemfanya kujiingiza kitanzini yeye mwenyewe.
Maulidi akasema, mheshimiwa, unamaanisha nini kuhusu tamaa? Mheshimiwa akasema, tamaa ni kufanyia kazi malengo mengi kwa wakati mmoja. Hebu wasiliana na Dina, nikirudi nchini nataka kuonana naye. Anaongea mheshimiwa na kumfanya Maulidi kushangaa kidogo. Maulidi akasema, mheshimiwa, lakini kuna uwezekano Dina anafahamu mpango wa kutaka kusingizia kundi lake kujihusisha na kifo cha Jongwe. Mheshimiwa akasema, kama ingekuwa rahisi kusingizia mtandao wa Chatu kwamba kuhusika na mauaji na kuondoa nguvu yake, basi Mgweno angefanikiwa muda mrefu sana. Mtandao wa Chatu sio mtandao ambao unaweza kuharibiwa kwa hila nyepesi. Yaani wewe ukisikia Chatu ni kama wamiliki wa geti ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Geti la kuingilia kuzimu. Mgweno alijaribu na matokeo yake akatengenezea udhaifu ambao unamfunga mpaka leo hii. Maulidi akasema, mheshimiwa, kama walikuwa wakiamini Chatu haingiliki, imekwaje sasa wakaandaa mpango wa namna hii? Mheshimiwa akasema, kuna uwezekano ni hila tu za Yulia kutaka kumfahamu Hamza, au kuna sababu nyingine tu nisiyojua. Kadri huyo Hamza anavyozidi kujihusisha katika haya masuala, ndio anavyozidi kujiweka wazi yeye ni nani haswa. Nafikiria hii ndio sababu. Afistoshe, si amekwambia Keita ni mpango B wakati mwanzoni alituaminisha ni mpango A, licha kwamba ni mpango kichaa. Maulidi akasema, mheshimiwa, nadhani naanza kupata kitu pia. Yulia anajaribu kumtengenezea Hamza matatizo yaweze kumzunguka, ili kadri atakavyojaribu kuyatatua ndivyo anavyozidi kujiweka wazi yeye ni nani. Mheshimiwa akasema, nadhani sasa ushaanza kupata picha. Maulidi akasema, kwa nini sasa mheshimiwa unataka kuwasiliana na Dina? Mheshimiwa akasema, Maulidi, ina maana hukunielewa maana ya maneno yangu tokea mwanzo? Maulidi akasema, sijakuelewa moja kwa moja mheshimiwa. Mheshimiwa akasema ya kwamba, sasa sikiliza. Kama nilivyosema tangu mwanzo, Chatu ni lango la kuingilia kuzimu, na mimi nataka kuingia huko, ila lazima niwe na mtu wa kuniongoza. Sitaki kuwa kama Mgweno ambaye anadhani kila kitu kinaweza kuwa chake kwa kutumia mabavu. Maulidi akasema, mheshimiwa, kwa hiyo mpango wako ni kuimiliki Chatu kidogo kidogo? Mheshimiwa akasema, yes, slow but sure. Kwa hivyo msikilizaji, hivyo ndivyo mambo yalivyoendelea huko Malaysia. Lakini huyu mnayemsikia Tresha Noah, kama utakumbuka kabisa, mara ya kwanza kabisa Hamza anaenda kufunga kamera kwa rafiki yake, alipishana na pisi moja kali, alafu Hamza akatokea kumuelewa. Rafiki yake akamwambia, wewe, hiyo pisi ni imejiongezea tu, yani huo sio mwili wake kabisa, amejiongezea tukajifanyia surgery. Sasa huyu Tresha ni pisi ya rais. Sasa hatujui Hamza atakuja kukutana vipi tena na Tresha Noah. Anyway, tusonge mbele msikilizaji. Lakini pia tunaona Dina anataka kuwa karibu na rais. Dina muda huo anamuelewa Hamza. Ngoja watu watakavyokutana hapa. Kwa hiyo turudi huku Tanzania sasa. Hamza alimuuliza Eliza kwamba, nani kakwambia? Eliza akasema kwamba haina haja kubadilika kiasi hicho. Hujafanya dhambi, ni taarifa tu njema. Eliza, nilipaswa kukuambia mapema kuhusu ile. Unajua nilikuwa nikipanga kuambia tokea muda mrefu. Una haja kujielezea Hamza. Mimi naelewa unachomaanisha. Hata hivyo sidhani mapenzi yetu yalikuwa serious hivyo. Mimi siwezi kusema eti umenisaliti au nini, hamna. Afistoshe pia mimi nashindwa hata kujua namna ya kukushukuru kwa kunisaidia kumpeleka mama yangu nje ya nchi kwa ajili ya kutibiwa. Sio hivyo tu. Unajua umekuwa mara kibao Hamza. Yaani kwangu wewe, mimi nakuchukulia tu kama mtu mzuri. Hivyo nakutakia wewe na boss Regina furaha. Eliza alikuwa akiongea huku akiwa ametabasamu, lakini upande wa Hamza maneno hayo yalimfanya kujihisi ni kama anatambaliwa na mdudu mgongoni. Eliza, haya maneno yako ni ya kweli? Aliuliza Hamza huku akiwa amekunja ndita. Kabisa. Mimi natakia kila la heri. Unajua sisi ni watu wazima, kwa hiyo hakuna haja ya kudanganyana. Afistoshe, wewe kuoa haimaanishi tuwezi kuwa marafiki. Lakini Eliza, unajua mimi nakupenda mno. Usiniambie hukuwa na hisia zozote juu yangu. Eliza alijikuta mwili wake ukikakamaa wakati cheche za mapenzi zikionekana kwenye macho yake. Alionekana alikuwa akijitahidi kujizuia kwa kuvuta pumzi nyingi. Eliza, nikwambie tu ni kadri unavyoonyesha kuwa sawa, unazidi kunipa wasiwasi ujue. Usijali Hamza. Mimi nipo sawa kabisa. Japo ni kweli nahisi kujutia, lakini bado najihisi ni mwenye bahati kukutana na wewe pamoja na boss Regina. Wote ni watu wazuri mno kwangu.
Msikilizaji, ukweli ni kwamba Hamza alikuwa anakosa ujasiri wa kusema ndoa yake ni ya mkataba kwa ajili ya kumsaidia Regina kupata hisa za kampuni kutoka kwa bibi yake. Unajua kwa sababu gani? Aliona hata akisema ingekuwa ni kisingizio kisichokuwa na msingi, maana iwe ni kwa mkataba au kwa mapenzi hakulazimishwa kufanya maamuzi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Hamza alishia kumwangalia Eliza bila kupata neno la kuongea. Kosa kubwa kwake ilikuwa ni kumdanganya Eliza tokea mwanzo. Hamza, kwanza usiniangalie hivyo. Mimi najua unampenda sana bosi. Unajua ile siku tulipopata ajali na namna ulivyowahi kuwaza usalama wake, mimi niliweza kuona ni kwa namna gani ni mtu wa muhimu kwako. Kwanza sasa mimi sitaki niwe kikwazo kwenye mahusiano yenu ya ndoa. Hivyo naomba mambo yetu yaishie tu kwenye masuala ya kikazi. Msikilizaji, ilionekana Eliza aliweza kugundua nafasi yake ndani ya moyo wa Hamza kutokana na ile ajali. Kwake aliamini kama kweli Hamza alikuwa akimpenda, basi siku ile asingemwacha akiwa na hofu vile na kumkimbilia Reji. Yaani msikilizaji, kimantiki ilikuwa ni sawa kwa Hamza kukimbilia kwenda kuona usalama wa Regina, lakini kihisia kwa Eliza alipatwa na hisia za kutelekezwa njiani. Eliza, ijapokuwa naweza kuonekana kama nimekosa aibu, lakini kweli ni kwamba wewe na Regina ni watu muhimu sana kwangu. Sitaki kupoteza kwa sababu ya ndoa yangu na Regina. Eliza alijikuta akikosa neno na alimwangalia Hamza kwa mshangao. Ni kama kutegemea ile kauli. Kwa sababu tumefikia hapa sina haja kukuficha chochote. Lakini kweli ukiachana wewe na Regina kuwa watu muhimu kwangu, lakini vile vile nina mwanamke mwingine. Hamza, hivi kwa nini unanifanyia hivi? Aliuliza Eliza huku akijikuta sasa ni kama mtu anayejutia. Hakujutia kwa sababu anaachana na Hamza, bali kwa sababu tayari ashafungua moyo wake kwa Hamza muda mrefu tu na anashindwa namna ya kuufunga. Kwa sababu mimi ni mimi na sina haja ya kukudanganya tena. Wewe ni mbinafsi. Mimi ni mbinafsi na ndio maana sitaki kupoteza. Eliza alikuwa na hasira mno, na kama ni mwanamke mwingine kwa jinsi ambavyo alikuwa akijisikia kutokana na alichokisema Hamza, angekuwa shampiga kibao tayari. Hakuamini mwanaume ambaye alikuwa akianza kumpenda alikuwa na mwanamke mwingine. Kwa Regina tu imemfanya kosa usingizi, lakini kuna mwingine. Sijui unanielewa msikilizaji? Yaani mbali na Eliza kufahamu kuna Regina, ila Hamza anamwambia sikia, hauko peke yako, kuna pisi nyingine. Wewe una moyo, wewe kuweza. Lakini hata hivyo, kutokana sasa na utu uzima wake na uzoefu katika maisha yake, hakutaka kuruhusu akili yake kudanganywa na moyo wake. Ndio maana Ewai alishawahi kusema ya kwamba hata moyo na ubongo pia hawezi kufuata chochote unachoambiwa na kichwa ama na akili. Kwa hiyo sasa mtu kama Hamza ambaye ameonyesha uwezo tofauti usio kuwa wa kawaida. Unajua ilikuwa ni ngumu kuwa single. Unazaje kuwa single? Kwa maisha tu haraka uwezo wa Hamza, ni binti gani ambaye angekataa kuwa na Hamza ama angemkatalia Hamza mara baada ya kumjua nani? Ilikuwa ni ngumu kuwa single Hamza. Afistoshe pia hakujua maisha ya Hamza ya nyuma yalivyokuwa. Kwa lazima awe mpole tu maskini. Nadhani nakuelewa. Afistoshe mimi sina ninachojua kuhusu maisha yako ya nyuma, lakini mimi naweza kuotea wewe sio mtu wa kawaida. Yaani unaonekana kuwa na nguvu kubwa. Pande wangu mimi ni msichana tu kutoka familia ya kawaida niliyebahatika kuajiriwa katika kampuni kubwa. Kwa hiyo sioni kama na haki ya kukukosoa kwa wala kukuhukumu, hapana. Yaani kitu pekee ninachoweza kufanya ni kushinda tu aibu ya moyo wangu. Eliza, unajaribu kumaanisha nini? Mimi ninachomaanisha tu ni kwamba mimi siwezi kukataa kama sikuwa na hisia za kimapenzi kwako au upo tayari kuzipokea. Lakini licha hivyo mimi najali utu wangu. Hata kama sistahili kukataa mwanaume kama wewe, ila sitaki kumsaliti Regina. Anyway, nimekuelewa. Lakini vipi kama Regina anakubali tuendelee na mahusiano yetu? Bado utaniacha? Labda. Regina hana shida na sisi kuwa katika mahusiano. Kwanza hanipendi. La sivyo asingeniambia nitafute mwanamke mwingine. Sio kweli. Regina anaweza kuonekana hakupendi, lakini ukweli anakupenda na anakupenda vibaya mno. La sivyo asingekubali mfunge ndoa. Yaani Hamza, mimi namjua bosi. Ninamjua bosi wangu. Tena namjua kwa muda mrefu sana.
Afu mimi najua tabia Reji vibaya mno. Yaani Reji kama angekuwa hakupendi wewe, hata angepigwa mpaka kufa. Hivi unausikia msimamo wa Reji ama wewe yule binti ana msimamo? Yaani hata angewekewa bunduki kiasi gani, mabomu kiasi gani, asingekubali. Yaani asingekubali. Kwa mpaka kukuruhusu ufanye. Wewe Reji anakupenda Hamza. Wewe acha tu, yaani usione tu hivyo kadri, lakini Reji anakupenda. Hamza mara baada ya kusikia maneno hayo alishindwa kufahamu ama kujua yana ukweli kwake ama. Ilionekana swala la wao kusajili ndoa halikuwa la kimkataba pekee, ila kuna reason nyingine. Kuna reason behind. Vinginevyo kwa ukiburi aliyokuwa nao Reji, asingekubali ndoa kirahisi. Yaani hata kama ni kuikosa kampuni yupo tayari. Eliza alionekana kuhitaji muda zaidi. Alikuwa akimpenda Hamza, lakini vile vile hakutaka kuwa mchepuko. Katika maisha yake alitamani kuitwa mke wa mtu na sio mchepuko wa mtu. Ijapokuwa ni kweli alikuwa akimpenda Hamza, lakini hakutaka kuziruhusu hisia zake kumpelekesha. Alitaka kukaa chini na kufikiria. Hakutaka naye kuanza ku2020 kama watoto wa chuo wanavyochukua waume za watu, au aanze kugombania kuhusu mume wa mtu. Hapana, yeye ndoto yake ni kuwa mke wa mtu na sio mchepuko wa mtu. Kwa hiyo mara baada ya chakula cha mchana, safari ya kurudi ilianza, na hakuchukua hata muda mrefu barabarani mpaka kufika. Eliza alimsisitizia Hamza kwa kipindi hicho wapunguze ukaribu wao, na yaani ukaribu utakao kuwepo ni ule ukaribu tu wa kikazi zaidi. Kwa sababu Eliza alionekana kuwa serious, Hamza kuona haja ya kuendelea kumpa wakati mgumu. Afisitoshe yeye ndio aliyeonekana kuwa na makosa, lakini alimwahidi ikitokea Reji akikubali waendelee, atahakikisha mpotezi. Amfikiria Regina ndio kashikilia spana ya mahusiano ya Hamza. Katoto aka. Kwa hiyo baada ya Eliza kuelekea idara ya finance upande wa Hamza, alichukua lifti iliyompeleka moja kwa moja mpaka juu. Alitaka kwenda kuonana na Reji, maana alimpigia kuwahi. Dakika ambayo lift inafunguka, Regina alikuwa mbele yake, akionekana alikuwa tayari ashamaliza siku. Unaje kutoka, tunaelekea hospitalini, aliongea Regina huku akimwangalia Hamza bila kubadilisha muonekano wake. Muda huo sasa, wakati Hamza akimwangalia mrembo huyo, ni kama anakumbuka maneno ya Eliza kwamba Regina anampenda, ila ni kutokana na kwamba anamuigizia tu. Kwa hiyo baada ya Hamza kukumbuka maneno, Hamza alijikuta akitabasamu tu. Yaani msikilizaji, Hamza anaweza kuonekana kutokuwa mtu wa kawaida na ambaye ana uzoefu wa aina tofauti, lakini ni mwanaume kama mwanaume mwingine tu. Hakuna mwanaume ambaye hatojisikia vizuri kuhisi mwanamke mrembo kama Reji anampenda. Sawa boss, nitaendesha gari, aliongea huku akiwa na tabasamu, tena tabasamu pana sana usoni mwake. Reji kwa jinsi alivyomwona Hamza akitabasamu, alishindwa kujizuia na kujihisi kitu cha ajabu moyoni mwake. Lakini sasa hisia za bibi yake kutokuwa na muda mrefu kuishi zilizima hali ile haraka sana. Wakati Hamza akiendesha gari kuelekea hospitalini, alikuwa amefungulia mziki laini ambao ulimkonga moyo wake na kujikuta akiangalia kioo cha nyuma kuona kama na Reji anafurahia mziki. Hey wife, vipi nizime mziki? Usiniite hilo jina lako. Ina maana bado hasira hazijaisha tu. Basi nitakuita bebe, aliongea, lakini Reji hakutaka kujibishana naye. Mwezaje kupata hela yote? aliuliza Regina. Ukweli ni kwamba tokea mwanzo alishachukulia deni lao kwa kampuni ya Dede ni hasara, maana haliwezi kulipwa. Licha ya kwamba boss Liza alikuwa na uwezo wa kulipa, lakini ni ngumu kutoa milioni 800 yote kwa wakati mmoja. Sasa Hamza mdau aliona hiyo ndio nafasi adhimu kumpigia debe Eliza, ili hata ikitokea wakiendelea mahusiano yao, Regina atoe baraka zote. Yaani ni kama mpo kwenye kampuni, ni raha sana muende sehemu fulani, alafu mtu aliyefanikisha hilo deal ajikane, aseme sio mimi, alifanya fulani ndo alikamilisha, na anafanya hivyo kwa ajili tu ya wewe kupewa wadhifa zaidi. Inapendeza Kwa hiyo ndicho alichofanya Hamza. Mimi sikufanya chochote, kila kitu alimaliza Lizi. Yaani ana uwezo mkubwa sana likija swala la kazi. Ni mwanamke mmoja mwenye msimamo sana.
tukija kwenye tabia, yani hata usiseme. Lizi. Regina alijikuta akimkatisha Hamza mara baada ya kusikia Hamza akitaja jina la Eliza kwa kulibadilisha kuwa Lizi. Naona leo ndio unakiri ya kwamba Eliza ndio mpenzi wako. Kwani mimi nishawahi kukataa? Alafu unajua tokea muda mrefu unajikausha tu. Kama ungekuwa hujui, ungemwambia kuhusu kusajili ndoa. Wewe ungeojenga gani wewe? Hivi ni saa ngapi naongea na Eliza kuhusu kusajili ndoa? Nishasema hii ni siri yetu. Kama nikujua mna mahusiano zilikuwa hisia tu. Baada ya ile siku wakati wa mashindano niliona namna ambavyo mlikuwa mkionyeshana ishara za kimapenzi. Aliongea Regina kwa sauti kubwa kana kwamba Hamza alikuwa na shida ya masikio. Regi, unajua nini? Huna haja ya kuficha wakati kila kitu kipo wazi. Leo Eliza kaniambia anajua kuhusu sisi kusajili ndoa. Kama sio wewe uliyemwambia nani mwingine? Bwana mimi sijatunaongea nini bwana? Hamza nakwambia kweli mimi sijiongea chochote na Eliza kuhusu masuala ya ndoa. Sasa kama sio wewe ni nani sasa? Anaongea Hamza, lakini kwa jinsi Regi alivyokuwa akionekana ilionyesha hakuwa kidanganya. Bwana mimi sijui, lakini kweli sio mimi. Nilivyoona umempatia gari la bei ghali na alivyoniambia anajua kuhusu sisi, nilijua umempa gari kwa ajili ya kumtuliza. Kumbe sio wewe. Msikilizaji, kwa bahati nzuri au mbaya, kitendo cha Hamza kutamka hayo maneno hayakumfurahisha kabisa Regina na alinuna pale pale zaidi alivyokuwa mwanzo. Hivi unaongea nini wewe? Hivi kwa nini yani kuona dhani kwamba mimi nimempatia gari ili niwe na wewe? Hivi unajikuta nani kwa mfano? Hamza mara baada ya kusikia sauti hiyo ya chuki kutoka kwa Regi, alijikuta akinywea. Hakujua kama maneno yake yalikuwa na zaidi ya maana. Sijamaanisha hivyo. Wewe ni mwanamke unajiamini na ni mrembo, unaja kujishusha mbele yake. Ninachomaanisha niliamini kutokana na moyo wako mzuri umempa kwa nia njema tu. Hamza alitaka kujielezea kadri awezavyo, lakini aliona kadri alivyokuwa akiongea ni kama anazidi kukosea. Regina upande wake alikuwa na hasira kiasi kwamba kifua kilikuwa kikipanda na kushuka. Kwa nadhani mimi nakupenda sana kiasi cha kutaka kugombania, yani kuanza kukugombania na Eliza. Mshenzi sana. Tunashuka kwenye gari yangu. Regina usiwe na hasira mama. Mimi nimekosea kweli. Sikumaanisha hivyo. Sijui hata ubongo wangu, yani sielewi ubongo wangu nafikiria nini mpaka kuongea hivyo. Anyway, nisamee bosi wangu, nisamee tajiri. Eti nimekosea. Kwa hiyo ndio kilichopo ndani ya moyo wako. Amna, sio kweli. Ndio unachowaza. Unajua kila mtu anakosea Regi. Haina haja kutafuna maneno yangu kama yalivyo. Kutafuna? Kuona niona mimi nimekuwa mbuzi. Yaani unamaanisha naongea kitu ambacho hakina msingi, si ndio? No, Regi sio hivyo. Punguza jaziba basi, Mwenyewe nina mawazo kibao hapa. Yaani hata sijui nani kamwambia nimekuoa. Shenzi wewe, mjinga. Tena usije kuniongelesha. Regi alikuwa amekasirika kiasi cha kutaka kutukana kila aina ya tusi analojua. Lakini alishindwa kupata matusi na kujikuta macho yake yakiwa mekundu. Alishia kugeuzia macho yake nje ya dirisha la gari ili asionekane anataka kulia. Hamza alijikuta akiema kwa nguvu na kujiambia anapaswa kujifunza vizuri Kiswahili, maana kauli zake zinaonyesha kubeba zaidi ya maana na kumkasirisha mrembo huyo kila akiongea. Maana Hamza akiongea anaenda direct kwenye point. Sasa hachuji maneno ya kumwambia. Kwa mara baada ya kufika hospitalini na kwenda wodi ya Bibi Miriam, walichokiona kiliwashangaza maskini. Bibi yake Regi ni kama alikuwa ameshapona na amekaa kitandani akipiga story na shangazi, tena wakicheka. Regi akasema, bibi, hali yako imeimarika, naona dawa zimefanya kazi. Aliongea Regi huku akiwa na furaha kubwa. Lakini upande wa Hamza alizidi kushikwa na huzuni. Hamza alijua fika unafuu huo aliokuwa nao Bibi Miriam ni ishara kwamba muda wake wa kuondoka umewadia. Utauliza msikilizaji, Hamza kajuaje? Hii ni kutokana na uzoefu wake. Bibi huyo aliishia kuinua mkono wake na kumshika Regi mashavu, huku wakati mmoja akimwangalia Hamza. Bibi akasema, Hamza, kuna kitu nataka kuambia mimi mwenyewe. Hamza akasema, nakusikiliza bibi, wewe niambie tu ni kitu gani? Bibi akasema, kuna kitu ambacho mume wangu alinipatia kwa kunihusia nimpatie mume wake Regina, na kwa sababu ni wewe nadhani ndio muda wa kupokea. Aliongea hivyo na kumfanya Hamza mwili wake kumsisimka.
Pengine bibi huyu alikuwa akiharakisha swala la yeye kufunga ndoa na Reggie kwa ajili ya kukamilisha misheni yake ya kumpatia kitu hicho. Sasa muda huo Bi Miriam alipandisha mikono yake shingoni na kufungua mkufu aliokuwa ameuvaa, na pale pale ilionekana pete iliyokuwa imening'inizwa katika huo mkufu. Ilikuwa ni pete ambayo licha kwamba ilionekana kama ya kawaida, lakini hiyo pete ilikuwa ni ya aina yake. Hata Hamza alishindwa kuelewa imetengenezwa na madini gani. Regina upande wake alionekana kutokuwa na mshangao. Yaani ni kama ameshawahi kuona hiyo pete muda mrefu. Regina akasema, bibi, kwa nini unataka kumpatia hiyo pete wakati sio mwanafamilia? Aliongea Reggie. Ukweli ni kwamba hata yeye alishangazwa na maneno ya bibi yake. Alikuwa akijua hiyo pete ilikuwa ni ya thamani sana kwa babu yake na hakuwahi kuivua kipindi cha uhai wake. Bibi akasema, Hamza tayari ni mume wako, hivyo ni mwanafamilia. Na dakika anayovaa hii pete amerithi nafasi ya babu yako kama kiongozi wa familia. Aliongea Bi Miriam huku akionekana kuwa serious. Maneno yako yanajirudia tu kichwani kwamba Hamza tayari ni mume wako, hivyo ni mwanafamilia, na dakika anayoivaa hii pete amerithi nafasi ya babu yako kama kiongozi wa familia. Sasa upande wa Regina alijikuta kisaga meno baada ya kuona hana uwezo wa kumkatalia bibi yake. Aliamua kutulia huku sasa akijambia, hiyo pete ngoja baadaye, hata mpokonya tu Hamza baadaye, ngoja. Upande wa Hamza alijikuta akiingiwa na furaha, akitamani kuona pete hiyo. Hivyo kwa tabasamu kama lote alipokea kwa mikono miwili, tena kwa unyenyekevu mkubwa, kama vile anapokea mkate wa sakramenti kanisani. Sasa Hamza akasema, bibi, wewe ni mkaribu. Hamza alitaka kuanza kumsifia Bibi Miriam, lakini alijikuta akishia katikati mara baada ya kuona kitu kisichokuwa cha kawaida juu ya pete hiyo. Kulikuwa na mchoro wa ajabu juu ya hiyo pete, na kwa namna ulivyowekwa ni kama vile ni pete ya kupigia muhuri. Hamza alijikuta mapigo yake yakienda mbio huku akizidi kuikodolea macho. Reggie akasema, unakodoa macho ya nini sasa? Hujawahi kuona pete zenye mchoro wa muhuri? Anaongea Regina, ikionyesha ni dhahiri hakufurahishwa Hamza kupewa ile pete. Tofauti na Hamza, hakuwa akishangaa kama pete hiyo ni ya muhuri. Alikuwa akishangaa mchoro uliokuwa katika pete hiyo, huku akijiuliza maswali babu yake Regina aliitolea wapi. Bibi, hii pete inaonekana ni ya thamani kubwa sana. Sioni kama ni sahihi kupokea. Unaongea nini wewe? Ina maana unakataa zawadi yangu? Aliongea kutabasamu lake likimpotea. Hamza alijikuta akikosa namna kujitetea. Aliona kitu pekee cha kuepukana na hiyo pete ni kumtelekeza Regina. Lakini kama atakubali kuwa naye karibu, basi atabeba majukumu yote yanayoambatana na hiyo pete. Hamza akaza kwamba kila maamuzi yana gharama yake. Kumwoa huyu mwanamke inaonekana naenda kulipa gharama kubwa mno. Sijui nini kinakwenda kutokea maskini, aliwaza Hamza kwenye moyo wake, huku wasiwasi ukimvaa. Msikilizaji, licha ya wasiwasi huo, kwa sababu yeye ndo alifanya maamuzi, aliona hana cha kufanya zaidi ya kukubali. Hamza hakuwa mtu wa kuogopa kitu. Tunamjua tangu sehemu ya kwanza. Kwa mtu mwingine, kwa namna ambavyo amekutana Reggie na pete hiyo kumfikia mkononi mwake, angeweza kujiita mtu mwenye bahati, lakini kwa jicho lingine inaweza kuwa ni zaidi ya bahati. Hamza akasema, sio kama naikataa bibi, ni kwamba nimeona ni ya thamani sana. Aliongea Hamza akijibaraguza tu na kumfanya Bi Miriam kutabasamu, huku muda huo akiangaliana na shangazi kwa macho yaliyojaa zaidi ya maana. Bibi akasema, Hamza na maombi mawili. Hamza akasema, nakusikiliza bibi. Kwanza, katika kipindi chote Regina akiitwa mkeo, naomba usivue hii ili kuletea bahati ya kupata watoto haraka. Hilo ni la kwanza.
Pili, naomba kati ya watoto wako wa pili kuzaliwa jina lake la ukoo aitwe Dosam. Aliongea bibi na kumfanya Hamza kuona maneno ni kama yana zaidi ya maana, ila hata hivyo alishia kukubali. Hamza akasema nitatimiza bibi. Aliongea Hamza na kauli ile ilimfanya Bi Miriam kulipukwa na furaha. Upande wa Reji huyu binti alikuwa ni mwekundu kama yai. Yani kadri dakika zinavyokuwa zikienda akiwa na Hamza ni kama mahusiano yao yanazidi kuwa serious. Wakati hana hata hana mpango na haya mahusiano. Ila kadri siku zinavyozidi kusogea ndio mahusiano yanazidi kuwa serious. Sasa bibi akasema asante sana kwa kuahidi. Ya kwangu ni hayo tu. Unaweza kuondoka sasa. Kuna vitu nataka kuongea na Regina. Hamza hakuwa na yana, hivyo aliwaacha na kutoka nje. Baby, hivi kwa nini umempatia ile pete ya babu? Aliongea Regina kwa sauti ya kubembeleza kana kwamba anataka kumwambia bibi yake ampokonya Hamza hiyo pete. Bibi akajibu ya kwamba kwa sababu amekubali kuipokea mwenyewe, hii inamaanisha yupo tayari kuwa na wewe. Hili pia ni jaribio kwako. Nani bibi bibi mimi kusema kweli mimi simpendi. Namchukia. Afu mimi napanga kuachana naye. Wewe kwa nini umemkazania mimi kuolewa naye? Wewe, hebu acha kuongea ujinga wewe. Unaongeaje hivyo wakati ndio kwanza umeolewa? Baby aliongea kwa sauti kidogo ni kama ya kugombeza hivi, lakini alijua amemfokea hivyo. Alimshika mkono tena kwa ishara ya kumbembeleza. Mjukuu wangu Regina, najua Hamza anaonekana kuwa na mapungufu mengi, lakini unapaswa kuniamini mimi bibi yako. Ndio mwanaume pekee anayekufaa dunia hii. Kwa nini bibi? Kwa sasa hata nikikueleza huwezi kuelewa. Ila baadaye utakuja kunielewa mjukuu wangu. Bibi, mimi naogopa bibi nitakuangusha, maana mimi sina muda wa kusubiri mpaka baadaye. Wakati unakuja hapa mimi nitaka kumtoa kwenye gari yangu. Unajua kwa nini bibi? Mtu hawezi kuchuma ua na akapenda zaidi mti wake. Kwake mbele kila mwanamke mrembo ni dhaifu. Na masaa yote kila kinachomtokea kwenye mdomo wake ni uongo. Regina, ni kweli umpendi Hamza? Aliuliza Bi Miriam huku akiwa na hali ya wasiwasi. Swali tamu sana. Je, ni kweli humpendi Hamza? Regina mara baada ya kuulizwa swali hilo, ni kama moyo wake uliingia katika hali ya mkanganyiko na akili yake. Lakini mara baada ya kufikiria kwa makini, alionekana kupata jibu. Akasema kabisa bibi, simpendi. Aliongea na kumfanya Bi Miriam kuonyesha hali ya kukata tamaa. Bibi akasema hata iwe hivyo, hakikisha uachane naye. Ukihisi kutaka kuachana naye, kumbuka maneno ya bibi yako. Ukiona huko mbeleni umeshindwa kumpenda kabisa, basi jifanyishe unampenda. Mchukulie kama kete, mtumie kwa faida yako, huku ukihakikisha haondoki. Aliongea Bi Miriam na maneno yale ilimshangaza mno Regina. Regina akasema, bibi wewe. Aliongea lakini muda huo Bi Miriam alionekana kuwa serious na kila ambacho anaongea. Bibi akasema, mjukuu wangu, nadhani mimi bibi yako ni kipofu na sioni kinachoendelea kati yenu. Lakini sitaki kuongea sana kuhusu hayo. Hakikisha unamshikilia hata kama huna hisia naye. Regina akasema, lakini bibi kwa nini? Akaambiwa hakuna cha kwa nini Regina. Nataka uniahidi hutoachana na Hamza. Aliongea na kumfanya Regina kuishia kung'ata lipsi zake. Regina akasema, bibi nimekuelewa. Aliongea na kumfanya bibi kucheka kicheko cha uweni. Bibi akasema, mjukuu wangu, wewe ni mwanamke mrembo sana. Umewazidi wengi kwa uzuri. Ukiongeza mbinu kidogo tu, unaweza kumfanya Hamza kufa kuoza kwako na kumfanya akakutii kwa kila kitu. Mimi bibi yako nakuamini sana. Aliongea na kumfanya Regina mwili wake kusisimka. Alijiuliza, ina maana ndoa hudumu kutokana na kudanganyana? Regina alijikuta akijisi vibaya kwenye moyo wake.
Kadri alivyokuwa akiangalia swala hilo ni kama bibi yake alikuwa na sababu kubwa. Bi Miriam alionekana kama vile ni mtu ambaye amekuwa na amani ghafla na kiuchovu sana. Aliyegamia mto wake. Bibi akasema, nimechoka sasa, nenda kamtafute Hamza, haina haja ya kuendelea kuja kuniona. Aliongea hivyo. Regina alijikuta akishikwa na huzuni baada ya kuona bibi yake anazidi kuwa mdhaifu. Alijikuta pia akishikwa na mshangao, akijiuliza kwa nini bibi yake alionekana kuwa na uweni, lakini ghafla tu hali yake inabadilika. Bibi, unajisikiaje? Mbona ghafla tu Regina alitaka kuongea lakini alizuiliwa na shangazi Mariposa. Shangazi akasema, Regina, kwa sasa naendeni nyumbani kwanza na umwache apumzike. Regina licha ya kuwa na wasiwasi mwingi alijikuta akitii na kugeuka na kutoka nje. Moyo wake ulikuwa mzito mno kuondoka. Baada ya Regina kutoka, shangazi alijikuta akivuta pumzi nyingi na kuzishusha kwa uweni. Na alinyoosha mkono wake na kushika mkono wa Miriam, na macho yake ni kama ilibadilika ghafla na kutoa miale kama ya jua. Alimwangalia bibi yake Regina kwa namna ambavyo ni kama anamsindikiza huko aendako. Sasa Regina mara baada ya kutoka nje aliweza kumkuta Hamza akiwa ameegamia bonnet ya gari, huku akionekana kama ni mtu ambaye anafikiria kitu. Alishia kuangalia pete ambayo amevaa kidoleni kwa sekunde kadhaa, na macho yake yalionekana yalionyesha ni kutoridhika. Tunze pete vizuri, ni mali ya familia yetu, aliongea na kumshtua Hamza. Unaonaje nikikuachia uitunze? Sitaki, kwa sababu bibi ndio kakabidhi wewe, kwa mimi siwezi kukupokonya. Afisitoshe haina maana hata kama nikichukua. Aliongea na kumfanya Hamza asijue alia ama acheke. Ukweli ni kwamba alikuwa akiwaza kama kweli pete hiyo ni kama ambavyo anafikiria, basi kuendelea kuivaa ni kujitafutia matatizo. Regina, wapi tunaenda? Naenda kumtembelea Yones hospitalini. Aliongea na kumfanya Hamza pia kukumbuka alimwacha Yones hospitalini. Hivyo aliona sio mbaya kama ataenda kumuona pia. Muda ambao Hamza anafika ndani ya hospitali ambayo Yones amelazwa, alijikuta akimwangalia Regina na kujiangalia na kuona hawakuwa wamebeba chochote. Regina, tunaenda kumuona mgonjwa lakini hatuna tulichobeba. Aliongea na kumfanya Regina kushangaa na kuona ilikuwa ni kweli hakuna alichobeba. Sasa tungebeba nini? Aliuliza na kumfanya Hamza kufikiria kidogo, na baada ya kuiuza macho upande wa kulia waliweza kuona kijana ambaye anauza maua na kadi. Hamza alisogelea na kisha alinunua ua pamoja na kadi ya kumtakia Yones kupona haraka, na kisha waliongozana kuingia hospitali upande wa wodi. Hili ua nikiliangalia vizuri naona kama linakufahamu na mke wangu. Hivi mbona uelewe tu? Nishakumbusa nitu hivyo bwana. Aliongea huko akizidi kuongeza ukauzu, lakini alikuwa akihema kwa nguvu kiasi kwamba alihisi kutokana na udogo wa lifti Hamza atasikia mapigo yake ya moyo yalivyokuwa kidunda. Acha wasiwasi, mimi sina mpango wa kukupa zawadi ya ua. Aliongea Hamza na kumfanya Regina kuzidi kuwa kauzu. Bora tufanye hivyo. Mimi sikukujipendekeza na vimaua vyako hivi upate mshahara. Aliongea na kufanya Hamza kuishia kutingisha mabega. Ilionekana Regina kutaja mara kwa mara neno mshahara ni kumkumbusha kwamba uhusiano wao ni wa kikazi pekee na hakuna zaidi. Wakati Hamza akiwaza hilo, lift ilifunguka katika wodi ya daraja la watu muhimu na walitembea mpaka kwenye wodi namba 4. Hasa kitendo cha kusukuma mlango na kuingia ndani, Hamza alijikuta sura yake ikikunjamana mara baada ya kuona ndani kuna mtu, tena akiwa amevalia kombati za jeshi. Tena kombati zenyewe zimechafuka kwa vyeo. Ni nani huyo msikilizaji? Tusonge mbele kidogo. Naam, ni muda wa saa 9 za jioni. Alionekana Kanali Dastan akiingia makao makuu ya kitengo cha Maribu, huku kwa kiasi fulani hatua zake zikionyesha alikuwa na haraka. Muda huo baadhi ya wafanyakazi walikuwa wakianza kutoka kazini wakipishana zamu ya jioni. Sasa mara baada ya kuingia kwenye lifti, alibonyeza kitufe cha floor ya juu zaidi, floor ambayo ofisi za wakuu zaidi yake zilipatikana. Yeye alikuwa akiendesha idara yake kama kanali na ofisi yake ilikuwa floor ya 19, huku bosi wake akiwa floor ya 20. Sasa kitendo cha kutoka katika floor hiyo, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Afande Msuya, ambaye ni mkuu msaidizi wa kitengo cha Maribu. Licha ya kwamba kivyeo wote walikuwa ni makanali,
lakini Msuya yeye alikuwa ni mwandamizi, hivyo Dastan ilikuwa inambidi kumpa heshima yake. Basi alisalimia kanali akasema, jambo afande. Msuya akasema kwamba, Dastan, hivi unajua katika hiki kitengo wewe ndio unaonekana kuwa busy sana. Nimeshauriana na afande Doswe na kuona pengine tukupunguze majukumu. Aliongea Msuya huku akionyesha hali ya kutoridhishwa na kanali. Sasa Kanali Dastan akasema, sio kweli afande. Mimi niko nje ofisi kikazi tu, ndio maana nimechelewa kuripoti. Msuya akasema, vizuri, kama ulikuwa nje ofisi kikazi vizuri. Sasa hebu niambie, ni kazi gani hiyo ambayo timu yako hata hawaijui? Aliongea na kumfanya Dastan wasiwasi kumvaa. Sasa sauti nyuma yao ilisikika kwamba, Dastan, unanipotezea muda. Sauti ilivyosikika hivyo ilimfanya afande Msuya bila kugeuka kukunja ndita. Dastan akasema, nakuja afande. Aliongea na kisha alitoa ishara ya heshima kwa Msuya na kisha kupita huku akionekana kuvuta pumzi ya weni. Msikilizaji, kweli ni kwamba licha afande Msuya kuwa mkubwa wake kazini, lakini hakuwa akimwamini ni moja ya maafande ambao walijaa rushwa, na hata nafasi yake hiyo ya umakamu alipata kutokana na kuwa mkwe kwa makamu wa rais. Kwake mtu aliyekuwa akimheshimu alikuwa ni afande Doswe. Lakini kutokana na mara nyingi kujihusisha na masuala mengi yanayomhusu Mheshimiwa Mbilu, Kanali Doswe alikuwa akimweka pembeni katika misheni nyingi na watu waliokuwa wakiaminiwa ni kama Amos na wengineo. Jambo afande. Kaa chini Dastan. Muda umeenda, nina kikao sehemu nyingine. Aliongea kwa kuamrisha na Dastan alikaa chini. Nimetikia wito afande. Dastan, naungana na Msuya. Upo busy sana, kama yani nisingekuwa na siwalima katika idara yako mambo mengi yangekuwa yaendi. Kwa sasa umegeuka na kuwa field officer tofauti na command officer. Kama unataka naweza kukuondoa ofisini. Aliongea afande Doswe na kumfanya Dastan kuanza kukuna kichwa akikosa jibu. Okay, nadhani umezipata taarifa za kifo cha Jongwe huko ulipokuwa umejichimbia mpaka simu yako kutokupatikana hewani. Ndio afande, nimezipata tokea jana usiku. Jana usiku wa saa ngapi? Aliuliza afande Doswe huku akionyesha mshangao kidogo. Afande, ni usiku wa saa 5 kwenda 6 hivi afande. Aliongea huku sasa akionyesha hali ya kuchanganyikiwa kidogo. Mimi mkuu wa kitengo, taarifa nimepatiwa saa 8 usiku. Wewe umezipata saa 5. Kwa nini ukutoa taarifa mapema? Afande, taarifa sikuzipata. Unamaanisha nini? Nilikuwa eneo la tukio wakati ajali inatokea. Aliongea Dastan na kauli ile kidogo ilimshangaza afande Doswe. Yaani ina maana ulishuhudia wakati ajali inatokea? Ilikuwaje mpaka ukawa eneo la tukio? Aliongea na kumfanya kanali kukuna kichwa huku akionyesha hali ya wasiwasi. Ongea kanali, una dakika 10 tu za kunielewesha, la sivyo na kubadilishia majukumu. Afande, nilikuwa nikiendelea na uchunguzi wa kesi namba 99. Aliongea na kumfanya afande Doswe sura kujikunja. Hii kesi si imetolewa chini ya idara yako na kupatiwa Amos? Hukupaswa kuigusa mpaka tuhuma zinazomkabili kuthibitishwa bwana. Ina maana muda wote ulikuwa busy kuvunja utaratibu wa kitengo? Afande, najua ni kweli nilikuwa nikivunja utaratibu, lakini yote ni kwa sababu ya faida ya kitengo chetu. Faida? Kivipi? Afande, nadhani hata wewe mwenyewe unajiuliza mpaka sasa Amos yupo wapi. Kesi namba 99 ni nyeti sana na inahitajika kutafutiwa ufumbuzi wa haraka. Lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote kutoka kwa Amos. Tokea mwanzo niliona hii ni kesi ambayo naweza kuitatua. Aliongea na kumfanya afande Doswe kuvuta pumzi na kuzishusha, na kisha akaangalia saa yake. Ilionekana maneno ya Dastan yalikuwa na ukweli. Mpaka muda huo Amos hakujulikana alipo. Muda umeenda, hebu niambie kwa nini ulikuwa eneo la tukio? Afande, jana usiku wakati nikitokea Mpiji nilitumia ujumbe kwenye simu yangu ukinitaarifu Chendezi ametolewa gerezani. Chendezi? Ndio afande, mfungwa wa kesi ya Agent Sedekia. Endelea. Na sasa wakati nikitafakari namna ya kudili na ujumbe huo, nilipokea simu kutoka kwa afande Nobet na kunipa habari juu ya ujumbe uliotumwa na yeye. Yaani unamaanisha Nobet na yeye katumia ujumbe kama wako? Ndio afande, katumia ujumbe lakini tofauti na wangu. Wakwake unasemaje? Jongo yupo hatarini. Aliongea na kumfanya afande Doswe macho yake kucheza. Sasa Nobet aliniambia yupo hospitalini, hivyo hawezi kutoka. Na alinipigia kuuliza maoni yangu juu ya ujumbe huo. Na nilimwambia kuhusu ujumbe wangu
na ndipo tulipokubaliana mimi nifuatilie kwa undani kama ni taarifa ambayo si sahihi, yani kama ni taarifa ambayo ni sahihi afande. Kwa hiyo ulianza kumfuatilia Jongwe? Ndio afande. Baada hapo nini kilitokea? Afande, nilienda nyumbani kwa Jongwe baada ya kuambiwa yupo kwake, lakini wakati nafika niliambiwa mheshimiwa alikuwa na kikao na mzee Martin na kuambiwa kama nataka kuonana naye basi nije kesho. Ila nilazimisha, ni jambo muhimu sana, nataka kuonana naye usiku huo huo, hivyo nitasubiri. Lakini baada ya kuonyesha msimamo wangu, mtoto wa mzee Jongwe alinipa taarifa kwamba mheshimiwa hana mgeni, bali ametoka kwenda kwenye kikao cha siri nyumbani kwa mzee Martin. Sasa baada ya taarifa hiyo kuipata, Machela alinicheza na haraka sana ilianza safari ya kwenda nyumbani kwa mzee Martin. Lakini wakati nakaribia kiwanda cha Bin Sulm ndo nilishuhudia gari ikilipuka. Aliongea Kanali na kumfanya afande Doswe kupatwa na utulivu wa kutaka kusikia zaidi. Kwa hiyo kama ni hivyo sasa, kwa nini hukutoa taarifa? Sikuwa na muda afande. Mwanzoni sikujua gari ile ilikuwa ni ya mheshimiwa Jongwe. Umakini wangu niliuelekeza katika pikipiki iliyokuwa nyuma ya gari hiyo. Kwa namna gari lilivyolipuka, niliweza kugundua ni bomu mara moja kutokana na uzoefu wangu, na mtu aliyekuwa kwenye pikipiki nilimtilia mashaka kushika remote mara baada ya kuigeuza na kurudi ilikotokea. Uzuri tulikuwa uelekeo sawa. Kwa maana hiyo ulianza kumfukuzia, si ndio? Ndio afande. Aliongea na kumfanya afande Doswe uso wake kucheza kidogo. Hilo lilikuwa ni swala la kutaarifu polisi. Na hata kama ulitaka kuhusisha kitengo, ungempigia mkuu wa 9. Wewe na Nobet kama mlipata ujumbe wa namna hiyo, mlipaswa kuwasilisha makao makuu ili kuchakatwa. Huo ndio utaratibu bwana. Dastani. Huu ni muda wa kikao na sina muda wa kusikiliza mpaka mwisho. Andika ripoti ya tukio zima na kisha unitumie kwenye barua pepe yangu. Hata kama ni kujirekodi, wewe fanya hivyo na unitumie kabla sijafika makao makuu ya 9. Ndio afande. Na usisahau na kuandika vifungu vya sheria ulivyovunja. Asubuhi naitaka barua yako hapa na nitajua namna kudili na wewe. Aliongea akiwa kauzu na kisha alitoka ofisini. Lakini kitendo cha kufungua mlango atoke, alijikuta akisimama mara baada ya kuona sura aliyokuwa akitafuta. Amos. Jambo afande. Amos alisalute. Amos katokea wapi? Kama katokea huko alikokuwa amechakatwa ubongo wake, hapo yupo kivipi? Na baada ya kuonana na Doswe, kipi kitakachoendelea msikilizaji? Tuna mengi sana ya kufahamu, ikiwa ni pamoja na kumfahamu mtu aliye na afande Yones, kwa sababu Reji na Hamza wameingia kule na Hamza amepigwa na mshangao mara baada ya kumkuta huyu mtu ambaye amevaa gwanda za kijeshi huku gwanda zikiwa zimechafuka nyota akiwa yupo na afande Yones. Sasa huyo ni nani? Na je, kipi kitakachotokea? Je, Amos amewasikia yote ama amesikia yote ambayo afande Dastan kazungumza? Kipi Amos na afande Doswe watakachofanya ama watakachozungumza? Ama Amos atafanya nini mara baada ya kuonana na Brigedia Doswe? Msikilizaji, kumbuka mwandaji wa hii simulizi ni Isa Singano na nile kusimulia mimi Lucas Lumbas. Kwa penzi ya Mwenyezi Mungu tukutane sehemu inayofuatia, lakini tamu zaidi ni kujua hii ndoa itakavyokuwa ya Regina pamoja na Hamza, na kwa nini Hamza awe na wasiwasi na kusema ya kwamba kitendo cha kukubali tu ipete nimeingia kwenye matatizo. Je, hayo ni matatizo gani? Kwa nini? Tutarudi sehemu ya 21 kufahamu mengi zaidi. Bye bye.